الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وآله الطيبين الطاهرين يا صاحبي السجن أأرباب متفرقون خير أم الله الواحد القهار ما تعبدون من دونه إلا أسماء سميتموها أنتم وآباؤكم ما أنزل الله بها من سلطان إن الحكم إلا لله أمر ألا تعبدوا إلا إياه ذلك الدين القيم ولكن أكثر الناس لا يعلمون يا صاحبي السجن أما أحدكما فيسقي ربه خمرا وأما الآخر فيصلب فتأكل الطير من رأسه قضي الأمر الذي فيه تستفتيان وقال للذي ظن أنه ناج منهما اذكرني عند ربك فأنساه الشيطان ذكر ربه فلبث في السجن بضع سنين صدق الله العلي العظيم. Katika kuendelea na kisa cha Nabi Allah Yusuf alayhi salam, tumesikia Nabi Allah Yusuf ameingia jela, na kwa bahati mzuri au kwa bahati mbaya wakaingia pamoja na yeye barobaro wawili, ikaafikiana katika kuingia kwake jela na hawa nao wana makosa, wamehukumiwa, wakawa watakuwa wamepata suhba. Hata ndio utaona mara nyingi Nabi Allah Yusuf akiwalingania huwa mkuu kwa tamko la sahib, ya sahibi sijin, ambao suhba katika lugha ya Kiarabu ni kila kitu unachotangamana nacho kwa sampuli fulani ya kutangamana. Keti pamoja, wasafiri pamoja, mpaka ule mbwa alosuhubiana na ashabul kahfi alikuwa amepata suhba ya ashabul kahfi. Kwa hivyo hawa walipata suhba ya kuwajela pamoja na Nabi Allah Yusuf, wakawa ni sahibahu, ni masahaba zake wawili Nabi Allah Yusuf. Almuhim, hawa waliota ndoto kama tulivyozungumza wiki iliyopita. Nataka kufupisha, tuunganishe maneno. Moya aliota hukamua au hugema, kwa lugha ya kwetu hugema tembo, na moya aliota utukuzie taa ya mikate yule kitwa chake na nyuni hula kwenye mikate ile. Kwa kuwa wamesuhubiana na Nabi Allah Yusuf, wakamuona kwamba ni mtu ambaye anao sifa njema na alama za utukufu, wakaona mtu wa kuweza kumrudia ambaye ataweza kuwafasiria zile ndoto walizo ziota ni Nabi Allah Yusuf. Ndio wakenda wakamuuliza, lakini kama nilivyozungumza wiki iliyopita, Nabi Allah Yusuf hakuwa ni mtu wa kuya kufasiri ndoto, hakutumwa na mbingu kuya kuwafasiria watu ndoto, kazi ambayo haina natija yoyote katika malengo ya da'wa na tabligh. Bali tafsiri au elimu ya kufasiri ndoto kwa Nabi Allah Yusuf ilikuwa ni chombo ambacho amepatiwa yeye, kama vile mitume wengine walipatiwa zombo tofauti. Mathalan, tukimsoma
Nabi Allah Suleiman alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa kudra ya kuweza kuswarifu ulimwengu, kuwaswarifu mpaka majini, akawa awatuma namna atakao. Lakini elimu ile ilikuwa sio lengo la kutumilizwa Nabii Allah Suleiman. Yaani Nabii Allah Suleiman Mwenyezi Mungu hakumweta ulimwenguni atuoneshe misuli, atuoneshe namna gani awezavyo yeye kuswarifu pepo, majabali, mvua, majini. Kile ni chombo alikuwa akitumia katika mawanda ya tabligh. Nabi Allah Musa alayhi salam, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpa ilmu, siwezi kunena ni ilmu ya uganga kwa sababu uganga haukubaliani na mbingu, lakini ni ilmu ambayo ilikuwa yafanana na mambo ya uganga. Akawa ataweza akitupa simbo yake itabadilika iwe nyoka, akitia mkono wake katika kapwa akiutoa mkono hung'ara kama taa, akitukua simbo yake akiipiga bahari hugawanyika kukatoka barabara watu wakapita, akigonga simbo yake kwenye jabali hupasuka kukatoka mai watu wakanwa. Ni katika ilmu alimpa Mwenyezi Mungu Nabii Allah Musa ili aitumie katika malengo ya da'wa na tabligh. Nabii Allah Isa Mwenyezi Mungu akampa uwezo wa kuhuisha zilizokufa. Na ukifuatilia sasa tarihi ya mitumi utakuta kwamba kila mtumi Mwenyezi Mungu alimpa chombo fulani ambacho kitatumika katika malengo ya kuongoza watu. Hapa Nabii Allah Yusuf naye alikuwa amepoa hii tafsirul au ta'wilul ahadith, kama Mwenyezi Mungu alipotuambia kuweza kufasiri ndoto. Kwa hivyo ilipokuwa wakati wa kukitumia chombo kama hiki, Nabii Allah Yusuf ataka kuonesha kwamba sitaki kukusanya watu kwa kadiri niwafahamishe kwamba mimi najua naweza kufasiri ndoto, bali nataka kuwakusanya watu katika ilmu hii alionipa Mwenyezi Mungu, niwapeke kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hivyo akaipatiliza fursa hii akawaedea wale watu. Nacho kitaka kukiongezea yeye zitu ziwili kabla hatuenda mbele. Kitu cha kwanza ambacho nimekizungumzia katika darsa za Ramadhani iliyopita, wakati nilipokuwa nikizungumza mfumo wa kisiasa katika Uislamu mpaka tulipofika katika masala ya majela, niliyazungumza kwa urefu mambo haya kwamba majela yalianzaje na Uislamu waamini vipi katika masala ya kumfunga mtu jela. Lakini ninachotaka kukirudia leo kwa ufupi ni jela. Filosofi iliyoko nyuma ya fikra ya kubuniwa majela sawa katika Uislamu au katika watu wasiokuwa Waislamu, yatakikana kwamba jela iwe ni markazun lilislah, kutengeza wale watu waovu baada ya kuwa ni adabu. Mtu amejepa akafungwa jela, ama amefanya kosa lingine lolote linalostahili yeye kufungwa jela, kitu cha kwanza ni mtu ule kutiwa adabu. Adabu haimaanishi kupijwa, haimaanishi kuteswa. Hakuna kitu chenye thamani kwa mwanadamu kama kitu tunachoita alhurria, uhuru wako. Kwamba yo umesikia utoke, uya hapa darasani umekuya, ujisikia kuondoka, watoka. Uhuru ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuumba kila mmoja ana uhuru wake. Kwa hivyo ugumu wa jela, adabu kubwa iliyoko jela ni kumpokonya uhuru kwa muda fulani ule mwanadamu, kwa ndia ya kumtia adabu ili arudie hisabu zake katika yale makosa aliyoyafanya yasikariri tena. Lakini haitoshi kumfunga na kumnyima uhuru
ikiwa kutakuwa hakuna msaada wa kumuongoza kule ndani wa kumpa taujih na islah na irshad, hawezi kufaulu. Na ndio utaona majela yetu tulionayo hayastahiki kuamkuliwa ni marakizun lil islahi wa taujih kabisa. Mara nyingi utakuta mtu ataingia jela ni muovu, akitoka ni muovu zaidi. Ataingia jela na kosa moja, akitoka atatoka na matatu. Ni nadira, sitaki kukata kwa nipa mfano fulani aliingia akatengea. Ni nadira, ni asilimia ndogo sana ambayo yarakibisha watu wanaoingia jela. Kwa nini? Kwa sababu serikali zimekosa mwelekeo katika kuyaunda majela kwa malengo ya islah. Sasa Nabii Allah Yusuf, pamoja na kwamba yeye ni mfungwa na hana uamuzi katika kulitengeza jela wala kulipa mwelekeo jela liwe litakuwa na mikakati aina fulani, lakini aliwata darsa kubwa. Pamoja na kwamba yeye ni kama mfungwa ameingia, darsa la kuifanya jela ni mahala pa kurekebisha, ni mahala pa kuongoza, ni mahala pa kuwajenga watu upya. Ndio akaasisi darasa, akawa atawa hubiria awape watu. Ingawa leo sisi tunao tunasikia viongozi wa dini huwa wana siku fulani wakipelekwa majela kuhubiria watu, kuna walimu wanaohusika na majela. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf atusajilia nukta muhimu ili tukumbuke kwamba jela ni mahala pa kurekebishwa. Pili, Nabii Allah Yusuf katika kuitumia jela kwa ajili ya kumjenga na kumrakibisha mwanadamu, atuonesha ni mahala gani patakikana paandwe. Au kwa lugha nyingine, jela tumenena ni adabu ya kumnyima mtu uhuru kwa muda fulani, arakibishwe, aregeshwe kwenye jamii kama mtu mwingine. Nabii Allah Yusuf darsa la kwanza analolitoa jela, atoa darsa la uhuru. Amuonesha mtu kuwa huru. Ni nini maana ya kuwa huru? Ufunguo wa huria uko wapi? Kufuli ya kwanza ukitaka kuvunda nyonyoro za kutumwa ni ipi? Sio fikra ya taharur. Leo kuna mustalahi mbili za tanganywa. Kuna mustalahi ya huria, kuna na mustalahi ya taharur. Huria ni uhuru, na dini haiko kinyume na uhuru wa mtu. Lakini ulimwengu wa magharibi mara nyingi watuetea sisi uhuru, lakini makusudio yao ni taharur. Taharur yani ni mtu kuifanyia atakalo. Kutembea uchi. Yani takriban yale tunayoyaona yao yanaotangazwa chini ya bendera ya uhuru wa binadamu. Ya ufisadi, ya uharibifu. Hakuna uhuru hono. Hata wao wanaotangaza uhuru hawakubali uhuru wa mtu kutokuwa na pingu aina yoyote. Hakuishiki duniani. Wa ila ikiwa tutataka uhuru wa kihakika wanavotaka wao, wai kuwe na serikali? Kwa nini? Nani mtu aliompa haki ya kunitawali mimi? Nani aliompa haki? Kwa nini leo situwe na rais? Kwa nini situwe na polisi atanifuata kuniingilia mimi nitakalokufanya? Kwa nini tuwe na katiba? Katiba yaninyima mimi mambo mingi. Kwa nini tuwe na kanuni? Zote hizi ni kinyume na uhuru kwa mafuhumu wanayotaka wao. Kwa hivyo hata wao hawaamini uhuru kwamba mtu afanye atakalo. Lazima mambo yapangwe. Kwa hivyo huria ya kihakika ni kukimbia miungu ya bandia. Wakati unapotawaliwa na mtu asostahiki kukutawala, umekosa uhuru.
Wakati unapopekeshwa na kanuni isostahiki kukupekesha, huna uhuru. Ni wangapi yao wamezovaa nguo za miungu? Ndio Nabii Allah Yusuf awafundisha wale darsa ya kwanza katika jela, awafundisha darsul hurriya. Vipi utakuwa huru? Hurriya iko katika la ilaha illa Allah Muhammadun Rasulullah. Hapa ndipo penye uhuru wa kihakika. Ndio awaambia ya sahibi isijni aarbabun mutafarriquna khairun amillahu alwahidul qahhar. Uhuru wa kikweli, uhuru uliobora ni upi? Ni wewe kumsujudia Mungu, ni wewe kumnyenyekea Mungu wa kihakika, au ni wewe kuwanyenyekea miungu wa bandia? Upi ni uhuru wa kihakika? Aarbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Ni wangapi leo wako tayari kunyenyekea wasostahiki kunyenyekewa? Lakini ifikapo pale panapostahiki kunyenyekewa, wakawa watoa hoja kwamba kila mtu ana uhuru wake. Lakini tuna pingu nyingi ambazo hazistahiki. Tuziishi katika maisha yetu. Pingu ambazo hazina msingi. Mengi ambayo tunayajali na kuyaheshimu, ambayo leo tutaketi na akili zetu, hayastahiki. Mengi tunayoyafanya ambayo hatuyaelewi, twayafanya. Lakini litokalo kwa Mungu, ulimi wetu kama hunu. Leo utaona kila mtu ana ulimi mrefu, atakujua kwa nini mimi nizunguke jiwe mara saba. Kwa nini mimi nizunguke Al-Kaaba mara saba? Kwa nini mimi ni swali? Kwa nini mimi ni tawadhi kabla ya kuswali? Tunaona tuna ushujaa katika kuuliza maswali kama haya. Lakini ni mangapi tunayoyafanya kwa asiyekuwa Mwenyezi Mungu ambayo hatuyaelewi, na sisi tukainuka tuwafanya tu, tufuata tu? Ni mangapi? Mengi. Leo utakuta watu wamekusanywa mpirani, pengine na mtu wa mkuli wa ukocha. Kawa huinamishwa, ukiinushwa. Sitaki kunena mambo haya ni haramu, lakini napiga kama mfano. Waambiwa sijui inua mkono upeke huku, inua mkono urudishe huku, inua mkono upeke huku, inua mkono. Na hakuna ulizao, na mtu akitoka nena, ule tizi zake ziko poa, manake una madizaini sampuli yani, ukawa utaisifu ile. Lakini pengine wewe umeyafanya yale pale kwa masaa mawili matatu, hukuelewa falsafa yake nini, na kwa nini mimi nafanya zitu kama hizi. Lakini ni kwa sababu yule anacheo na ni mwanadamu kama wewe, umebidi umfuate kwa sababu ile, na wewe una hakika kwamba wewe unatufanyisha sisi ni la maslaha. Na ukitaka kuuliza maswali mingi, urukiwe uambiwe wewe utakokuharibu mipango hapa. Angalia vile tunavyoishi katika zitu mifano midogo. Haya ndio Nabii Allah Yusuf atuambia, arbabun mutafarriquna khairun amillahul wahidul qahhar. Hizi zimgumungu hizi zinazopangwa, ule akatupangia mambo pale tukayafanya, ule akatupangia mambo pale tukayafanya, na tusione kwamba tumenyimwa uhuru. Lakini kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikawa sisi tukipangiwa mambo kila mtu aruka na sisi tumenyimwa uhuru. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf atupa sisi darasa mbili. Darasa ya kwanza atuonesha jela ni lazima itumiwe kama center, kama markaz ya kuongoza watu na kuwarakibisha. Na watu wale wanaoitwa pale ni watu ambao wamekosa mwelekeo. Pili, Nabii Allah Yusuf atuonesha sisi kwamba mabadiliko yoyote yatakayokufanywa ni lazima yaanze kwenye tauhid. Ikiwa hakuna tauhid, yani kumpwekesha Mungu, kumwabudu Mwenyezi Mungu peke yake, kumwamini yeye, itikadi yani, imani,
hakuna mabadiliko mengine yataweza kufaulu. Haya mengine ni ya bandia. Ndio Nabii Allah Yusuf awaambia, ma ta'buduna min dunihi, awa miungu awa munaoabudu asokuwa Mwenyezi Mungu sio Mungu wa kihakika, hawa ni asma, illa asma'an sammaitumuha antum wa aba'ukum, ni mambo yamerithiwa tu, ni mambo yamezuka tu katika jamii na watu wameyaheshimu na yaendelea kwa mfululizo, watu wayafuata, hayana msingi wowote wa kiakili, haya kutegemea dalili yoyote ya kielimu, ni masala ya kuheshimiana peke yake. Ma anzalallahu biha min sultan, lakini ukitaka uhakika, aliyemtawala mwenye kudra, mwenye uwezo wa kumiliki na kupekesha na kupanga na kupangua ni ule aliyoumba peke yake. Inil hukmu illa lillah, amara alla ta'budu illa iya, na Mwenyezi Mungu hajatoa nafasi hiyo ya kuabudiwa mwingine, bali yeye ameamrisha alla ta'budu illa iya, musimuabudu isipokuwa yeye peke yake. Dhalika dinul qayyim, na hiyo ndiyo dini imezonyoka sawa. Sitaki kuingia kwenye neno la qayyim, nimelieleza kwa urefu wakati tulipokuwa tutafsiri suratul kahf mando alhamdulillahi alladhi anzala ala abdihi alkitaba paka likaendelea qayyiman, nimeieleza kwa urefu pale ni nini maana ya qayyiman. Lakini kwa ufupi tu nikitaka kutoa, dinul qayyim yani ni dini inaooana na fitra na akili ya mwanadamu, si masala ya khurafati, si masala ya superstition, yani itikadi za kienyeji kama wanavyoziita, ni masala ambayo yenda hatua kwa hatua na akili ya mwanadamu, ni masala ambayo kwamba yenda hatua kwa hatua na maumbile ya mwanadamu. Na toba nikine na akili, si akili ya hawa, sio pale pale sisi tuna mambo mingi huyamkuwa ya akili, kumbe si ya akili, ni akili imezosalimika. Aya nyingine Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atuambia, fawalli wajhaka la, kuna aya imenitoka, Mwenyezi Mungu atuambia tuwekeze nyuso zetu kwenye dini, anambia fitratallahi allati fatara an-nasa alayha dhalika ad-dinul qayyim, kwamba haya ambayo atuamrisha Mungu tuyafanye ndio yanaooana na fitratallahi allati fatara an-nasa alayha, umbile la Mwenyezi Mungu alowaumba mwanadamu, dhalika ad-dinul qayyim. Hiyo ndo tafsiri ya maana ya qayyima, aya ya fasiri yao wenyewe, dhalika ad-dinul qayyim. Kwa hivyo sharia yoyote au hukumu yoyote inaotaka kuambatishwa na Uislamu iko kinyume na maumbile ya mwanadamu, hiyo ni hukumu haitoki kwa Mungu bali imeambatishwa na fikra za watu. Ikiwa Mwenyezi Mungu amemuumba mwanadamu na tumbo, na amemuumba mwanadamu na maumbile ya kutaka chakula na habuni mwili wake au khalaya cells zake paka apate chakula, kwa hivyo hukumu yoyote itakayokuja kutuambia sisi musile, hiyo iko kinyume na fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Kama Mwenyezi Mungu alikuwa hataki tule, hangetuumbia matumbo. Ikiwa mtu atakwa kutuambia kama Mwenyezi Mungu ametuumbia tupu, ametuumbia shahawati, matama niyo, mume amtaka mke na mke amtaka mume, kwa hivyo hukumu yoyote itakayokuja kutuambia kwamba katika Uislamu hakuna nafasi ya kuoa, hakuna nafasi ya mume kumtaka mwanamke wala mwanamke kumtaka mwanamume, hiyo ni hukumu ambayo imekwenda kinyume na fitratallahi allati fatara an-nasa alaiha. Na ndio Mwenyezi Mungu akatuambia hakuna rahbania katika Uislamu, hakuna kuokoka.
bali huno ni uzushi wa rahbaniya tani tadauha, ni uzushi wameuzua masala ya kuokoka na mtu asitaki kuoa, ni kinyume na maumbile. Waila tuangalie mithali za mitume au mtume wetu Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sallam. Dhalika dinul qayyim walakinna akthara an-nasi la ya'lam. Tatizo ni kwamba watu wengi hawauelewi Uislamu au hawaielewi dini ya Mwenyezi Mungu, kwamba dini imekuja kwa maslaha yetu, lakini watu waikimbia, waona dini kama imekuja kutunyanyasa na imekuja kutupokonya uhuru. Ya sahibi sijni. Sasa Nabii Allah Yusuf afasiri ndoto sasa. Baada ya kuwapa mafundisho haya, darsa ya tauhid, awaambia ya sahibi sijni, enyi masahibu wangu wawili katika hii jela, amma ahadukuma, ama mmoja wenu, fayasqi rabbahu khamra. Tukumbuke zile ndoto, mmoja alinena kugema tembo, na mmoja alinena utukuzie mkate kitwani na nyuni hula. Na mufasirina wakatuengezea, wakatuambia ule agema otembo ilikuwa kazi yake kabla ya kutiwa jela ilikuwa ni weta kwenye nyumba ya mfalume pale ndo akiwa pazinwaji nini. Na ule aloota mkate ilikuwa pia akifanya kazi kule nyumbani kwa mfalume, kwa kazi yake ni kupika chakula na kuambika mikate. Lakini haya hayakuelezwa kwenye Qur'an, hizi ni rai za mufasirina. Sasa Nabi Allah Yusuf awambia ya sahibi sijni amma ahadukuma, mmoja wenu nyinyi atatoka jela na atarudi katika ule ule wadhifa wake, kuendelea kugawanya tembo. Amma ahadukuma fayasqi rabbahu khamra, atarudi kwenda kumnwesha ule bwanake yani mfalume tembo, yani utaokoka, kesi yako wewe itakuwa dismiss, yani salama salimini, na utatoka jela na utarudi katika ule ule wadhifa wako ulokuwa nao kule kwenye nyumba ya mfalume. Wa amma al-akhar, ama wapili, ama mwingine, fayuslabu, huyu itatoka hukumu asulubiwe, yani auawe, koti itahukumu auawe, na kifo chake kitakuwa ni kwa sampuli ya kusulubiwa, na baada ya kusulubiwa fatakulu tairu min rasi. Haba tuwa wale tai wafuata uyusi, na nyuni wakisha kuona jumbi mahala huenda wakawa hulila. Sasa Nabi Allah Yusuf awambia mmoja wenu atahukumiwa kuwawa na atasulubiwa na nyuni watakwenda kumla paka kitwa chake. Angalia hikma nyingine Nabi Allah Yusuf katika kufasiri ndoto. Bila shaka Nabi Allah Yusuf ilikuwa ajua huyu ameuliza swali hili na huyu ameuliza swali, au ndoto aloyeta ya kugema tembo ya huyu na ya kutukua mkate ya huyu, lakini katika jawabu hakubaini nani, kwa sababu ndani ya habari ile kulikuwa kuna mzuri, kulikuwa kuna na habari mbaya. Kwa hivyo hakumkabili ule akamwambia wewe utatoka urudi kwenu na wewe utauawa. Alichukua kidogo kumpa habari mzito kila mmoja yani aone hayui ni upi. Akaitumia lugha ya ahadukuma. Ama ahadukuma, mmoja katika nyinyi atatoka atakwenda kumnesha tembo mfalme wake na mwingine atasulubiwa au wawe. Ni nani atakaye kutoka, ni nani atakaye kusulubiwa? Kila mmoja atakwenda kujaza mwenyewe kwa mujibu wa ndoto aloiota, ataona yafanana na ipi. Lakini hakuwa kabili mmoja mmoja akamwambia wewe ni kadhaa na wewe ni kadhaa. Jamaa walipoona habari si mzuri nusu yake, ingawa nusu ni mzuri, wakaruka sasa akamwambia, kama zile lugha zetu, alikuwa hukujaribu tu wayua ama huyui, hatukuota kwa tu tumesikia wewe wayua kufasiri ndoto, tumekuja tukujaribu kukuuliza swali,
Lakini ilipokuwa majawabu hayakuridhisha, wakamwambia la, hakuna ndoto kama hizo. Nabii Allah Yusuf akamwambia, ikiwa ni kweli, ikiwa ni urongo. Hapa nisikilizani uzuri. Ikiwa ni kweli, ikiwa ni urongo, mimi nishatoa habari. Na habari nilotoa mimi ina mafungamano na wahi. Na kutokuwa haya ndoto wa habari yataonesha urongo wa Nabii Allah Yusuf, ambao utadhuru utumi wake, utaharibu da'wa ya Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo neno la mtumi likisha kutoka halirudi. Akawaambia, qudhi al amr. Sitaki kujua mimi muliota hamukuota, lakini haya nilo yatoa sasa hivi qadaan mahtuma, ni qada na qadar ambayo imeshapita, na mimi nimeshatoa habari. Na katika kifungu hiki kulikuunganisha na maneno yaliyopita, wanazuoni wanena hakuna bada. Ile bada ndio aeleza juma lililopita kwamba Mwenyezi Mungu aweza kuta ama ni vipi. Kwa hivyo Nabii Allah Yusuf akawajibu akamwambia, qudhi al-amru alladhi fihi tastaftiyan. Shapitishwa hukumu, ishapitishwa amri ya Mwenyezi Mungu katika haya mambo mawili, au katika mambo haya mlikuwa nyinyi mkifanya istifta, mlikuwa mkiuliza, mtaka kuyua hukumu. Wewe mwe mlinena mwe mliota hamkuota, mulizieta habari hizi kunijaribu, ama ilikuwa mtaka kweli kuyua ukweli wa mambo, moyo wenu atasulubiwa na moyo wenu atatoka. Kama lizika kabisa. Ilipomalizika Nabii Allah Yusuf akamfuata ule ambaye atatoka, sio ule ambaye atauawa. Waqala lilladhi dhanna annahu najin. Nabii Allah Yusuf akamfuata ule alokuwa na yaqini. Dhanna hapa imetumiwa kwa maana ya nini? Ya yaqini, na huja sana katika lugha ya Kiarabu, au maana ya itikadi. Akamfuata akamwambia, bwana, mimi nimekufasiria ndoto na wewe utaokoka. Au mimi furaha yangu nitaka unifanyie na mimi huduma moya. Mimi niko rumande. Kesi yangu haijahukumiwa. Na muda umepita na nafikiri mfalume amenisahau. Kwa hivyo wakati ukitoka ukirudi nyumbani kwa mfalume, nizungumza zungumza na mimi, yani wakumbushe kwa sampuli fulani, wewe utajua kwamba kuna mtu huko amewatwa jela hana hatia, na wafikirie ni lini watamtoa naye. Akampa ujumbe na risala hii aifanye kazi. Waqala lilladhi dhanna annahu najim minhuma udhkurni inda rabbik. Taya na mimi kwa bwanako, lakini kwa bahati mbaya ule bwana kwa furaha za kutoka aliporudi kwenye kazi zake akasahau. Fa ansahu ash-shaytan dhikra rabbi. Shaytani akamsahauzisha kumkumbuka mbele ya ule bwanake. Hapa kuna kauli ya baadhi ya mufassirin yanena, yani yajaribu kumpa makosa Nabii Allah Yusuf. Yanena kwamba sababu kubwa ya Mwenyezi Mungu kusababisha au shetani kupata nafasi ya kumfanya ule bwana aliosahau ni ile tawakkul ya Nabii Allah Yusuf kwa Mwenyezi Mungu kidogo hapa iliingia doa. Na nukuu maneno ya mufasiri. Kwa sababu tukirudi nyuma kwenye kisa tukimwangalia mitihani aliyoipata Nabii Allah Yusuf alipotiwa kisimani mpaka wapi, ilikuwa yeye hatarajii mtu yoyote kumuokoa isipokuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Yaani tawakkuli yake iko kwa Mwenyezi Mungu. Wanena hapa Nabii Allah Yusuf alipomtia mwanadamu kati, ilikuwa angoje kama lilivyokuya doo na kamba kisimani ikamtoa, na kama vile Mwenyezi Mungu alivyomtakabalia kila mahali alipopata matatizo yeye na Zulekha akataka kwenda jela, Mwenyezi Mungu akatoa sababu ikaenda
akaenda jela, na pale jela ilikuwa abaki ametawakkal kwa Mwenyezi Mungu na imani yake kwa Mwenyezi Mungu na thika yake kwa Mwenyezi Mungu, angoje Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwete faraji yake. Lakini sasa alipotia kati mwanadamu, hata kama ni kwa kumtuma salamu, ile tawakkul iliteremka gredi yake kidogo, na ndio ikasababisha muda wa jela uongezeke zaidi. Maana kivanena baada ya ule jamaa kutoka, Nabii Allah Yusuf alizuia tena jela miaka saba sinina. Ingawa Qur'ani haikubaini, yanena falabitha fisijni bid'a sinin, akaketi jela miaka fulani. Ambao haya maneno ya bid'a ya Kiarabu yana ziwango, kuna mengine huwa yakianda tatu kwenda juu, kuna nyingine huanda tano kwenda juu, anena bid'a huanda saba kwenda juu, ikawa ndio sababu. Taban iwe ni sawa kauli hii, si sawa, si maana ya dhambi hii, itakuja ni ile hasanatul abrari sayiatul muqarrabin, ambao mara nyingi unena ni tarkul aula, kwa sababu Mwenyezi Mungu japokuwa ametutaka sisi tutawakkal kwake, hajatukataza kutafuta sababu, bali ulimwengu umepangwa kwenye kanuni za sababu. Kwa hivyo si makosa mtu katika kutaka kutekeleza mahitaji yake ama kuokoka na matatizo yake kumuingiza mwanadamu, maana bora tu itikadi isipande ikamuona kwamba yule mwanadamu ndio sababu ya kukutatulia matatizo yako. Nabii Allah Ibrahim mathala, nitoe mfano. Nabii Allah Ibrahim pia ni katika mitume ambao walipata mitihani mikubwa sana, lakini tuchukue mtihani wa kutiwa kwenye moto baada ya kuvunda masanamu, kukafanywa kesi, ikawa hukumu ni alquhu finnar, kukawashwa moto, kukasanywa kuni nyingi, akatiwa kwenye teo ya kurushwa. Baadhi ya wanazuoni au baadhi ya riwayati zanena wakati Nabii Allah Ibrahim amerushwa kwenye ile teo, uko angani endao kuanguka kwenye moto, Jibril alayhi salam alimwambia Nabii Allah Ibrahim katika kipindi kile, mimi niko hapa, wataka msaada wowote? Nabii Allah Ibrahim riwaya yatuambia akamjibu Jibril akamwambia, in kana minka fala, ikiwa ni msaada kutoka kwako si utaki, wa in kana min Allah, na ikiwa ni msaada kutoka kwa Mwenyezi Mungu, fa huwa yarani, yeye aniona na aona mimi. Ni kwa sababu gani ndao hapa? Ni kwa sababu ya kupigania tauhid, nimevunda masanamu. Kwa hivyo ikiwa yeye amepanga mimi ninge motoni, mimi niko radhi. Waonesha ile wasema shiddatut tawakkul kwa Nabii Allah Ibrahim, ile tawakkul yake ilipokuwa kubwa kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ndipo pale pale mbingu zikaingilia kumwambia, ya naru kuni bardan wa salaman ala Ibrahim. Ala kulli hal, haya ni mazungumzo huzungumzwa kuhusu Nabii Allah Yusuf, lakini Qur'ani yatuambia alimtuma na huyu bana akasahau, na Nabii Allah Yusuf akaketi jela, falabitha fi sijni bid'a sinin. Baada ya kutoka jela na ule wa kuuawa akauawa, Nabii Allah Yusuf uko jela miaka saba, si michache, ni umri wa mwanadamu huzaliwa akakua. Kwa kuwa Mwenyezi Mungu amemwahidi Nabii Allah Yusuf atamuokoa na hii mitihani ya panda, Mwenyezi Mungu akaeta tena kudra yake ambayo hudhihiri kwa kila sampuli akitaka kumuokoa mja wake. Kudra ya Mwenyezi Mungu ikadhihiri sampuli gani? Ikadhihiri mfalme ameota, mfalme amelala,
Baada ya miaka saba akaota ndoto, ndoto ya zituko na ajabu, ikamtia dhiki mfalme. Wakamkuliwa wataalamu wote na wayuzi wote wafasiri ndoto hiyo, ikawashinda. Mfalme ameota ng'ombe saba wamenona, kama inavyotuambia Qur'ani, sab'a baqaratin siman. Neno siman limetoka maana na samin, rajulun samin, yani mtu ambaye amenona au amewanda. Kisha akaota na ng'ombe wengine saba ijaf, zigonda, mbavu hisabika, mwandia jamu. Ndoto ya nena ng'ombe saba siman na ng'ombe saba ijaf. Waqala almaliku inni ara sab'a baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun. Wale ng'ombe walokonda saba huwala hawa walowanda saba, wamewatia nguvuni huwala hawa. Kisha mfalume hayamalizika ndoto yake, akaota wa sab'a sumbulatin khudrin wa ukhara yabisatin. Akaota zisuke, kwa lugha ya kwetu zisuke za buru ama ni za nini, zimeaza kweli kweli na green, yani ziwiti. Sab'a sumbulatin khudrin, khudrin yani ziko rangi ya kijani kiwiti. Wa ukhara, na pia zingine saba ya bisatin, zimekauka, zimesinya. Mufasirina wanena hapa pia kuna ya kuluhuna imeondoshwa, yani na zile zisuke zimezosinya hula hizi ambazo zimevimba na ziko green. Falme baada ya kuona ndoto hini akashtuka. Akishtuka usindizini, imemtia dhiki akanani ya mkuliani, ya ayyuhal mala. Itiani wale wakubwa wakubwa wale, watu wa yuwa umambo. Wakakusanywa wote mbele ya mfalume. Mfalume akawatolea hikaya yake, kwamba yalionipata mimi ni haya, hala niambia nina mimi kunani, akiwambia aftuni fi ru'yaya in kuntum liru'ya ta'burun. Hala nipashe nina mimi khabari, aftuni, nipeni fatwa, fi ru'yaya, katika ndoto hii yangu nilioota ya ng'ombe saba na saba wengine na zisuke saba na saba nyingine, nielezani. In kuntum liru'ya ta'burun, ikiwa kweli nyinyi mwayua kutabiri ndoto. Ta'burun hapa bimaana ta'bir, ta'biru ru'ya, ikiwa mwayua kutabiri ndoto, hala nitabirieni na mimi ndoto kama hii. Jamaa wakiangalia ndoto ni mzito, ikawa imewashinda. Kama na wayuzi sangine huwa wajanja katika kukimbia masala. Wakamwambia kalu mfalume adghathu ahlam. Kama hizi ndoto za muhogo kwa lugha yetu. Ani hizi si ndoto watu ambazo huzengea tafsiri, hazifasiriwi. Toba neno adghathu, afwan, neno adghath limetokamana na neno dhighth, ni wengi wa dhighth. Na neno dhighth latumiwa kwa mkusanyiko wa taka ama kuni ama nyasi zimezokatwa zikasinyaa zikakauka zikawa hazina kazi katika lugha ya Kiarabu. Yani ni zitu zisokuwa na maana. Lakini katika lugha ukiambiwa hizo adghathu ahlam ni ndoto za kubobosokwa. Ni ndoto zisokuwa
na mpango na pengine ukaota ufukuzwa mbio ukaenda ukakimbia mbio mara ukaokota uanguka kwenye shimo hilo hilo huya daratiatu kwa umeshtuka usindizini. Baba ndoto zile usisumbue kwenda kuzengea mfasiri ndoto kwambia nifasiria na mimi. Zile huambiwa ni adghathu ahlam. Uwa pengine umechoka sana ama uko na frustration nyingi, mafikra mengi, sasa ndio huenda ukaona mambo sampuli sampuli kwenye ndoto. Baba akamwambia usisumbue kuzengea. Qalu adghathu ahlam wa ma nahnu bi ta'wil al ahlam bi alimin. Na pia sisi si wayuzi wa kufasiri ndoto. Sasa ikiwa si wayuzi ndani kunena hizi ni adghathu ahlam, ilikuwa mina albidaya mumwambie mfalme kwamba bana sisi hatuelewi kufasiri ndoto, lakini nyinyi mmetoa hukumu. Mufasirina wanena la makusudiwa yao ni kwamba ndoto sampuli hizi sisi hatuyui kufasiri. Sima ana hawayui kufasiri ndoto. Ila kama alikuwa hawayui kufasiri ndoto, hawange mwambia hizo ni ndoto za kubobosokwa. Wamwambia ndoto za kubobosokwa na sisi ndoto sampuli hii hatuyui kuzifasiri. Katika mazungumzo haya huendelea, ndio Mwenyezi Mungu ataka kuweta afua kwa Nabii Allah Yusuf, ikawa jamaa yetu lazima awakaribishe wageni wako nyumbani kwa mfalme. Ule yasqi khamra, akawa huweta zinywaji, na katika kupita huku na huku akasikia yale mazungumzo huzungumzwa, na kwamba mfalume ameota ndoto na jamaa imewashinda pap, kikampija kwenye akili kwamba kuna Nabii Allah Yusuf jela na ni hodari kufasiri ndoto. Ndipo huyu atuambia waqala alladhi naja, akanena ule aliokoka kwa sababu mwa aliuawa. Waqala alladhi naja minhuma, katika wale masahibi wawili wa Nabii Allah Yusuf, wadakara, akarudi akakumbuka, sawa, baada umma, yani baada muda. So baada umma hapa si maana ya umma, umma yani baada amadin tawil, baada ya kuwa amesahau muda mrefu, pap akakumbuka, akanena ana unabiukum bitawilihi fa arsilun. Ambea mimi nitawapa habari. Toman hakuwa muaminifu mando huyo kiasi fulani, alikuwa mwizi wa elimu kwa sababu hana uyuzi wa kufasiri ndoto. Badali ilikuwa moya kwa moya awaambie bwana kuna mtu uko jela ufasiri ndoto, akaidai kwamba la, na mimi naweza kuambia habari hizi. Baadhi ya mfasirina wanena hiyo. Baadhi ya mfasirina wanena la, hakutaka kumjepea Nabii Allah Yusuf kipawa chake, lakini alitaka mvua imtanganye na yeye. Hakutaka awambie tu kuna bwana uko jela, nendeni mkamalizeni. Yakimalizwa yeye angelikuwa hana hisabu yoyote katika masuala yale. Kwa hivyo akawa ataifunga ndia sharti mupite kwangu. Si mimi nitakao kuwafasiria, lakini mkinituma mimi kwa ule yuo kufasiri ndio atakubali kufasiri. Kwa hivyo itakuwa na mimi wakati wa neema zikia, na mimi pia sitozikosa nitapata. Kwa hivyo akawaambia fa arsilun, nitumani mimi kwa hoyo ayu wao liatikum, nenda nikamuulize anambie kisha nrudi mimi niwaambie nyinyi tafsiri, kama anavyotuambia mfasirina liatikum bitawiliha, ili nipate kuwaitea nyinyi tawili ya hiyo ndoto. Yusufu, toban hapa kuna mufasirina watuambia kuna jumla ndefu imeondoshwa hapa. Ya mwambia fa arsilun fa arsaluhu, wakamtuma ya ayo imeondoshwa. Akatoka akenda mpaka jela, toban kukawa kumetoka amri kwamba ule afunguliwe ende amuone Nabii Allah Yusuf. Akangia mpaka ndani, alipungia sasa amkhutubu Nabii Allah Yusuf, amamkua amwambia Yusuf, hey Yusuf, ayuha siddiq. Toban lazima kuande mukaddimati mzuri mzuri, kwa sababu Yusuf akimgomea kumwambia na yeye huku atakuwa amenena urongo. Amwambia Yusufu ayuha siddiq, ewe mkweli,
kwa sababu amemjaribu ukweli wake na ameaona mambo yalivyokuwa. Walimpekea ndoto akawafasiria, na namna aliyowafasiria ndivyo ilivyokuwa. Ayuhas siddiq, ewe mkweli, aftina, hala tafadhali tupe na sisi majibu ya ndoto hii, yani tutaawilie na sisi hii ndoto. Fi sab'i baqaratin simanin ya'kuluhunna sab'un ijafun wa sab'i sumbulatin khudrin wa ukhra yabisatin la'alli arji'u ila an-nasi la'allahum ya'lamun. Nipa habari kwa hawa ng'ombe saba wamezonona, huliwa na ng'ombe saba wamezokonda, na zisuke saba ziwiti, na zisuke saba zikavu. Huenda mimi nkapata kurudi kwa watu, la'allahum ya'lamun, wanahamu wao wataka kuyua habari hizi na wao wapate uyuzi. Nabi Allah Yusuf amjibu, amwambia ndoto yenu tafsiri yake ni hini, aliota mfalume. Ni kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawabariki mvua miaka saba. Kutakuwa hali mzuri, ukulima mzuri, wanyama wazuri, miaka saba. Baada ya miaka saba, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atawaitia mkasa. Kutakuwa miaka saba ya ukavu na chaka. Na ndio hao ng'ombe saba walionona, waeleza miaka saba ya kwanza, na waliokonda waeleza miaka saba ya pili. Na zisuke zilokuwa na khudhuri rangi ya kijani zilikuwa zaeleza miaka saba ya kwanza, hali ya ndisha na ukulima. Na zile zilokuwa zikavu zilikuwa zaonesha miaka saba ya pili. Kwa hivyo ndo akawaambia, qala tazrauna sab'a sinina da'aba. Nyinyi mutalima miaka saba da'aba, yani da'ibina bijiddin wa azima, kwa bidii na kwa kuipinda. Nishati, kutakuwa na nishati ya ukulima. Lakini fama hasadtum, sasa Nabi Allah Yusuf hakutosheka tu kufasiri ndoto, pale pale awapa na muongozo wa kuweza kuhifadhi nchi na hali ya uchumi ya nchi na hali ya chakula, kwa sababu ni ndaa yao. Akawaambia, kwa hivyo miaka saba wakati kukinyesha mvua musketi mukasherehekea tu, tazrauna daba, fanyani bidimu mulime ukulima wa hali ya juu sana, kisha mule kwa iktisadi. Fama hasadtum fadharuhu fi sumbulihi illa qalilan mimma ta'kulun. Munachokivuna kiwateni kwenye nini zake, zisuke zake, yani musitoe ile huo, tieni masto, isipokuwa kile kichache mnaohitaji kufanya nini, kutumia kula kulani, lakini limiani kuweka zaidi kuliko kula nyinyi. Kwa nini? Thumma yati min ba'di dhalika sab'un shidadun. Baada ya miaka saba hii, kutakuwa miaka saba ambayo itakuwa ni mikali sana. Ya'kulna ma qaddamtum, itakula zile mulizo ziweka katika miaka saba iliyopita. Ma qaddamtu lahunna illa qalilan mimma tuhsinun, isipokuwa kichache katika zile ambazo mmezidhibiti. Kwa hivyo ikawa tafsiri ya ndoto ni hiyo. Toba na aya zaendelea, lakini naona wakati umenibana. Nabi Allah Yusuf akaitoa hii tafsiri, na insha Allahu Ta'ala katika juma litakalokuja tutasikia tafsiri hii ilitukuliwa vipi, ikapekwa kwa mfalme, na mfalme aliipokea vipi, na nijaza gani alopatiwa Nabi Allah Yusuf kupitia, kwa sababu hakumuondoshea mfalume kero tu la kwamba ameota ndoto humtia dhiki, bali alitoa mwelekeo wa nchi ilikuwa yendao kwenye matatizo. Lau haikuweza kufasiriwa, wangekuwa hawana habari na kungeingia ndaa na watu wakafa, na tutaona mwisho wa Misri ambao ndio mwisho aliokuweko. Iliweza kuhifadhi chakula,
kwa hikma ya Nabii Allah Yusuf, ikawa wao wasiweze kuwa na ndaa, na pia ikawa watu walioko katika nde ya Misri kulipoingia chaka wakia wakinunua chakula Misri. Kila Mwenyezi Mungu upanga yambo likaita yambo. Ndoto imemtoa Nabii Allah Yusuf jela. Alipotoka jela ameipa mpango dola ya uchumi. Ndoto ile ile iloita mpango ikasafirisha nduze na babake, wakatoka watokapo wakaya kutafuta chakula Misri, ndo ikawa mwisho wa safari ni kukutana yeye na famili yake na kuendelea maisha, na afua ikaya hapo. Haya insha Allah tutayazungumza juma litakalokuja, Mwenyezi Mungu akitupa uhai na uzima. Walhamdulillahi Rabbil Alamin, wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.